na mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tafadhali rais wetu, tumechoka kutumiwa, tumechoka kutumiwa, kura yetu haitatumiwa tena. Mafamilia kidogo wanajitenga kibiashara, sisi tukiumia. Tumekataa. Rais wetu ameikia ile chama ya fujo, ile chama ya chungwa, na Kenya yote inatazama hapa. Watu wa Kiabu, watu wa Mount Kenya region, wacha niwaulize, sisi tunaenda ile chama ya chungwa? Tunaenda? Ameenda peke yake? Wacha niwaulize tena, niwaulize, nitoboe nisitoboe? Rais wetu alichoma bidhaa za watu wetu, watu wetu wakaendea bidhaa kule China, rais wetu akakisimamia zikachomwa, na hao walikuwa ni watu wa Mount Kenya region. Rais wetu amefunga biashara za wale wa gesi, walitengeneza pesa wakati wa Kibaki. Tabitha Karanja ameumizwa, Havre Kariuki ameumizwa, Mary Wambui ameumizwa, Mwaura ameumizwa. Rais wetu, nataka uambie watu wa Mount Kenya region, Kwani ni sisi peke yetu hatulipagi kodi? Wacha kutisha watu wa Mount Kenya region, ni rais wetu. Rais wetu ametisha magavana wetu. Hata juzi ukatolea kiraito fare ya kemsa, ukamtisha aikie kuzimia. Unaweza weka viongozi, unaweza weka viongozi baridi, lakini sisi watu wa Mount Kenya region, watu wa Kiabu, hatutatuishwa.